Hiyo ndiyo Boeing 787-8, a Dreamliner. Mbabe wa anga, nikisema Air Tanzania, unasema mbawa za viwango. Air Tanzania. Air Tanzania. Nikisema Boeing 787-8, unasema mbabe wa anga. Boeing 787-8. Namna hiyo. Mheshimiwa Rais, kwa taarifa tulizo nazo, ndege yetu hii leo, lazima niseme tu ukweli hapa, kwa sababu ni furaha ya kweli kweli. Ndege yetu hii, Mheshimiwa Rais, hawa nao wataja ndio walioitoa huko uliko na kuileta hapa nyumbani. Ndege hii, Mheshimiwa Rais, imerushwa na rubani kiongozi Raymond Msingi, akisaidiwa na rubani kiongozi Emmanuel Mshana pamoja na rubani Simon Miagila. Lakini kwa nafasi ya kipekee kabisa, kwa nafasi ya kipekee kabisa, kwa nafasi ya kipekee kabisa kwa kina mama, pia tunaye hapa pilot wetu Cecilia Gelija. Naomba tupige makofi mengi sana kwa kina mama. Kina mama we! Kina mama we! Kina mama oye! Mheshimiwa Rais, kina mama kazi wanaziweza kweli kweli. Hiyo ni water salute. Naomba wote sasa tupige makofi kwa wingi na tupeperushe bendera zetu. Kupasua anga ya Amerika hadi Afrika sio jambo la kawaida. Hongereni sana Mheshimiwa Mbarawa. Hongereni sana Air Tanzania. Hongereni sana ATCL. Hongereni sana viongozi wetu wa Tanzania. Tupige makofi mengi kwao tafadhali. 3, 2, 1. Naomba makofi mengi wote tuliopo hapa. Mheshimiwa Rais, baada ya hapo, Mheshimiwa Rais, tunakuomba msubiri mama, usimkimbie huko huko juu uliko, na mama naye atakuja, mtaungana pamoja ili kwanza tuikague ndege yetu, na baada ya hapo viongozi wengine watafuata katika utaratibu unaofuata. Mheshimiwa Rais, tafadhali karibu sana. Serikali itaendelea kufanya uwekezaji mkubwa katika sekta ya usafiri wa anga. Mojawapo ya maeneo ambayo serikali inaendelea kuwekeza katika sekta ya usafiri wa anga ni pamoja na kuiwezesha ATCL, ujenzi wa viwanja vya ndege na ununuzi wa mitambo ya kuongoza ndege na hali ya hewa, ili kuhakikisha matumizi salama na yenye tija ya anga letu. Kwa hakika uwekezaji unaofanywa ndani ya ATCL una mchango mkubwa katika kufungua nchi, ambapo kutawezesha kuunganisha mikoa yote pamoja na kuiunganisha Tanzania na nchi za kikanda na kimataifa. Hivyo natoa rai kwa ATCL kuangalia uwezekano wa kufanya safari za kimataifa kwa wingi zikipitia hapa Zanzibar,
ili kukuza uchumi na kuvutia watalii wanayoitembelea nchi yetu. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Sote tunafahamu kwamba nchi yetu hivi sasa imepiga hatua kubwa katika kuimarisha usafiri wa anga. Lakini tukiri kuwa bado zipo changamoto kadhaa ambazo tunapaswa kuzitatua. Hivyo lazima tuelekeze nguvu zetu kwenye utatuaji wa changamoto zinazowakabili wasafirishaji wa bidhaa zetu nje ya nchi. Ni wazi kuwa nchi yetu inaweza kunufaika zaidi kupitia ubebaji wa mizigo kwa kutumia usafiri wa anga. Hivyo mamlaka ya usafiri wa anga ikamilishe kazi iliyopewa ya kufanya utafiti wa kubaini changamoto za usafirishaji wa mizigo hususan mazao ya kilimo na mifugo yanayozalishwa nchini kwenda kwenye masoko ya kimataifa kwa lengo la kuzipatia ufumbuzi unaofaa. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Ni wajibu wetu kuhakikisha kuwa uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali ndani ya ATCL unakuwa endelevu. Hivyo tunaielekeza Wizara ya Uchukuzi kuisimamia ipasavyo bodi na management ya ATCL ili kuhakikisha kuwa ndege zilizonunuliwa kwa fedha za wananchi zinatumika kibiashara na kuwa na tija, pamoja na kuzifanyia matengenezo kwa wakati ili ziwe na viwango bora vya kiusalama. Ni wazi kuwa tumejifunza mengi kutokana na utekelezaji wa mpango wa ufufuaji wa ATCL kwa kipindi cha karibu miaka minane ambayo umetekelezwa na serikali kwa kununua ndege ambazo zimebainishwa katika mpango huo. Uwekezaji wa serikali ndani ya ATCL unataka kuiona ATCL yenye ubunifu na uwezo wa kushindana kimataifa. Napenda niwahakikishie kwamba serikali itaendelea kusimamia sera na sheria za usimamizi wa usafiri wa anga ili kuona mashirika mengi ya ndege yanafanya safari hapa nchini kwa lengo la kuongeza ushindani. Kadhalika, serikali itaendelea kujenga na kuendeleza uhusiano na nchi ambazo ndege za ATCL inafanya safari zake au inataka kuanzisha safari ili kuwe na mazingira rafiki kwa ATCL kuanzisha safari na kuongeza wigo kwa mtandao wa utoaji wa huduma. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwashukuru wageni wote waalikwa kwa kufika kwenu kuja kushuhudia mapokezi ya ndege hii aina ya Boeing 787-800 Dreamliner. Shukrani maalum nazitoa kwa kamati ya maandalizi ya shughuli hii, kwa viongozi wa dini kwa dua na sala zao, wasanii kwa burudani waliotupa, na waandishi wa habari kwa kuwawezesha Watanzania kufuatilia tukio hili muhimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niseme neno moja. Wakati ulipofanya maamuzi ya kushirikisha sekta binafsi katika utoaji wa huduma katika kiwanja hichi cha Abeid Amani Karume, kulikuwa na maneno mengi, na kama ilivyo kauli yako, wengi wa hao walikuwa bado hawaja kuelewa. Lakini naomba niwaeleweshe, kutokana na kuimarika kwa huduma katika kiwanja hichi, tumeweza kupata tuzo nne za kimataifa ndani ya kipindi kifupi sana, na tuzo ambayo itatolewa mwezi Septemba ni ile tuzo ya kimataifa ya kwamba kiwanja cha Abeid Amani Karume ni kiwanja bora barani Afrika chenye kuhudumia abiria chini ya abiria milioni 2 kwa mwaka. Tuzo hiyo tutakwenda kuipokea Atlanta, Marekani, mwezi wa Septemba. Hiyo ni moja ya faida ya maamuzi yako Mheshimiwa Rais. Lakini pia tumepata tuzo ya kwamba ni kiwanja bora kinachotoa huduma za vyakula na vinywaji. Na tuzo hiyo ilitolewa mwaka 2023 kule Bangkok, Thailand. Lakini pia tuna tuzo ya kwamba ni kiwanja bora kilichopata tuzo wanaita ya the AR3
kwa maana sasa tunaweza kusafirisha mizigo na bidhaa mbalimbali kupitia kiwanja hichi kwa usalama zaidi. Tuzo hizi zote mheshimiwa ni heshima uliotoa kwa Zanzibar lakini kwa taifa letu. Bila ya maamuzi yako tuzo hizi zisingepatikana, na hivyo tunakushukuru na kukupongeza sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupokelewa kwa ndege hii mpya ya masafa marefu kunaiwezesha Air Tanzania kuwa na jumla ya ndege 16 ambapo ndege 15 ni mpya na ndege moja zamani Bombardier Q400 ambayo kwa sasa hivi haifanyi kazi. Mheshimiwa Rais, wakati tunaanzisha mpango huu wa kufufua shirika la ndege la Air Tanzania mwaka 2016, wakati huo mimi nilikuwa waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, tulikuwa na kadege kamoja tu ambacho chenyewe kina uwezo wa kubeba abiria, kilikuwa na uwezo wa kubeba abiria 50, lakini kila mara kadege hicho kilikuwa kinaharibika. Mheshimiwa Rais, ndege hizi 15 mpya zilizonunuliwa tokea mpango wa ufufuaji wa HCL ulipoanza kutekelezwa mwaka 2016. Kati ya ndege hizi 15 mpya, ndege 7 zikiwa zimenunuliwa katika kipindi cha serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi makini na mahiri wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi Wizara ya Uchukuzi tunachukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuimarisha shirika letu la ndege. Aidha, ndege moja mpya ya aina ya Dash 8 Q400 imenunuliwa na serikali ambayo inatarajiwa kuwasili katikati ya mwaka 2025. Kununuliwa kwa ndege hiyo ya Dash 8 Q400 kutafanya serikali ya mwasita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iwe imenunua jumla ndege 8 mpya hadi hivi sasa. Ndege hiyo itapowasili, serikali itakuwa na jumla ndege 16 zilizonunuliwa kutokana na mpango wa mkakate wa kuifufua kampuni yetu ya shirika la ndege ya Air Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali ya mwasita imeendelea kuhakikisha kuwa ATCL inatoa huduma zenye kuhimili ushindani katika soko la kikanda na kimataifa kwa kuanzisha safari za moja kwa moja kuhudumia masoko hayo.